twambiriria county ni ya Masaku bala ulo kuikitia kibila cha useneta county nisu ola ni engineer Bernard Mungata nwabiki ya kuweta kana Isio Mbingi si akaunti ya Masaku nibiki ete Kula nzini wa Maendeeo kwa kilungu cha miaka ekomi imebituku achumia wito Kula kuweka lima akaunti yesu mabiki ya kusa kwa ndongu ili kuitha sema ete ya Maendeeo na ane na kabindani kale tambu kite nzini wa Isio siki maduka nganyo nzini wa ile mbetani ya Ukamba wa Mwala nubo otomba nituwe mwandiki wituku makaunti nisu ya Masaku Kennedy Muthuka. Vena vata mwenenu anza maya IBC kuisila kwa kwe mwende kevila wa yu wafula chebukati kwe tikila na wende kevila wangu wata na yazimio kuisila kwa mtuwa mguwa yora ila odinga wako tumia register ya kitene kana manu register kutambua kuni makula edhu wanzi ya kiumu ndhi electronic register kethu wana madhina dito ine kwenye na wakili Bernard Mungata uloko kutia kivila chao seneta wa kaunti ya Masaku ungwa mwavili wangu atanwe ya azimio evinele wata mbuka isio ni kifadho kanyo siya Ukambo wa Mwala wivo suwa kwa kathama mbiuni ba, tuliona maswali nyeti bwana Laila anauliza kwa nini hii register hii manual hii register umeandikwa kama maandishi kwa nini haitumiki. Mimi kama mwanasheria nasema kwamba hiyo ndio ile kitabu anzilishi, ile kitabu iko na ushuhuda wa mwanzo wa wapiga kura. Hiyo kitabu mimi nasema kwamba lazima itumike. Ipo haja ya kuangalia kura zetu baada ya kuhesabu kwamba zilikuwa kamili. Mimi kama wakili najua kuna watu wengi kwamba wataenda kotini kushitaki waweke petitions. Na koti inaweza kuamua kwamba tuangalie hizo registers vile zilifanywa. Hizi zingine zinasema kwamba heti kuna computerized system hii inaweza collapse. Inaweza patwa na matatizo. Bado kama teknolojia zetu huku Kenya bado siko na shida. Na tunaona hiyo tu ndio ile maswala ilikuwa inakabili ile election iliyopita. Wakili Bernard Mungata imutola motese netoloke vila ni kwa oyo Guinness kavindua mudhama kwa kilawa witakana ndethi itoizu kumasilikali ya kaunti ya Masaku kutoa Maendeeo isio sio nde na kuhu awetakane siyumuni ntili na itinu monoki Maendeeo na we adha na kana amina kusakua akaikithi ya kana kila mwene ndi nuwa viki ya kuthuku mwa. Seneta wa wakati huu angeuliza hiyo maswali kwamba kwa nini biuni inakaa kama ilitengwa. Nimewaeleza kwamba kazi ya seneta ni kazi ya oversight ya kuangalia mali yetu. Hiyo kazi inaanza katika wakati wa kutunga bajeti, kutengeneza bajeti, unaangalia kama mwananchi alisikizwa, unaangalia kama mahitaji ya mwananchi aliyokuwa ndani, na unafuata hiyo bajeti mpaka mwisho kuhakikisha kwamba ile hela mliwekea bajeti kwamba imetumika kwa kisababu kile iletengewa. Hivyo basi niko na uhakika kwamba kura za mwaka huu huku sana sana huku biuni tutapata zote na tutapata sauti ya mwananchi. Na yulu adhina wangu na ingangila siithiru siithinya ene ndhena matuwene na usuwa adhi Mungata nuwawe takana wa mina kwa sakwata seneta kai kithi kana lama kwata wasio kana maumisie ni mavikia kuivuane silikali nene. Mbanga ya namu ya kitheka isu ni mbanga ya silikali na muile ila kailo tu na tivaka idara ndonga ni ngite nonu ngite ya kutuwa waidi ya nyumba. The others is wildlife. I took to meet him up. That there is either a mundu to pull them a good. Then I am with Asia the other day. There were Bembasia Nangawani, Namusia, Ningu, and I know. So Nangu, somehow. Kwa hivyo ambe mbazia kuitula angilwe ni na mwuzi ya kezaka aewe weka ulonja na mwe kati. Wasiosu ni uka au kaasesiwa. Uka kwa mwenisifikati. Mwena atongo ima mwukulu ya makulu ya.
Tages in Mbingi. Like I know what I mean. I found this video more, but this is our room for treasure. Kulako Mokili, but I use your then you NND, Manga Compensation of Banga is. Vatialiti omevena menino sakuwa ni munene wiki wa mui wa nyanya wa kaunti na Masaku aditu no maende ya kutaa muka isioni kufadokanyo kukomana na NND wala miomadha kana maa minu sakuwa kwa nukwaneo mianyo otongoi maka maeti ya maendeo. Dili voti ya mauvo maa Mumo TV kumavake sioni cha kunduka laki kadhama mbiune kaunti ya Masaku nito wa Kennedy wa Mudhoka.